niache kiateka. Siuku utakujia leo pesa yako ama. Ha? Hei, pesa yako nimepata kidogo ya niliko nayo, siufanya kukujia. Utakujia sangapi hivi? Satano? Oh, sawa basi. Sawa basi, aja ni kushubiri, aja niambie mwenzangu. Akuje hivi, kone hiyo lada ni aja. Sawa basi. Wewe fita. Hebu kuja. Unasemaje mwalimu? Niko papa. Nasikia umejia kiateka. Anaongea na kiateka amesema anakuja. Anakuja pesa. Pesa? Eh. Anakuja pesa aje. Simemwambia kuja ndo yake. Sasa kama huko nani? Niko na kidogo yenye niko nani nimemwambia kuja kwa nani. Sasa mwenzako ni mgani uko namwambia tena? Sini Victor, kwani Victor ni nani? Ah, wewe acha unajua mimi atakufanya kazi na nani mpe hiyo. Sasa wewe umekaa miezi 3 bila kulipa rent. Unajua kiateka na kujenga na tenda kwangu. Kwani anakwambia story yangu? Eh, ananiambia yake tulipangi rent. Sasa wewe unampea yote? Ah, mimi pesa nampea nusu yenye nimepata. Ah, hiyo ndio 15 nampea tao moja. Nikifika tena 15 nampea tao moja tunamalizana na yeye. Oh, na mimi bwana ni kisa tao tatu. Na kisa tao tatu. Ah, wewe acha kuna dawa mko umenipangia, si ndio? Leo? Eh? Lakini aje nikwambie leo nimemuigiza box. Aje bwana. Nataka akuje. Eh. Akikuja ndio tumnyoroza vizuri. Bwana, amenisumbua sana. Ah, hiyo kukomeliba. Unajua anakujanga hapa kwangu na niongea mlango kuna dharau bwana. Aje. Anakuja na koka mlango bwana. Anakupata mimi mwenyewe na shanga, acha kuse yangu. Eh? Yangu ndio anadai akuze. Lakini leo hata tumsubirie tu anikuja. Tuone venye tunamfanya, sio? Bwana. Eh, na hivi baba yako nimeona hii ni hapa. Eh. Eh. Maskini niko na fikiri niko na yeye hapa nje. Eh. Unafikiria mgo tu kuna yeye? Ai, ningemtoa. Anacho ina pale electricity. Sawa, mngojea anakuja. Aliniambia pesa 5 atakuwa amefika tena ameniambia. Hivyo sasa tumpe chance. Tumsubiria kuja tumpe ndo zake aende. Ndo zake. Eh. Lakini unajua mimi sina noti. Ndo yake ni hii. Ni eh sio ndo zake sasa. Nasikia dawa tatu ni. Isi. Yesu. Sawa, ina shida ya kumsubiria kuja. Bana. Sawa. Wewe unaona huyu mtu anasumbua sana. Hey, Jateka, fanya hivi. The good solution. Yesu.